Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel yangu ya jifunze, na huu ni muendelezo wa masomo yetu ya ijue Capture 1. Tumeangalia episode ya kwanza, tulijifunza namna ya Capture 1 ilivyo na tukaangalia interface nzima, na episode ya pili tukajifunza namna gani ambavyo unaweza import picha zako kwenye hii software ya Capture 1 Pro. Katika muda wa miaka 5 tangia ni switch kutoka Lightroom na kuja Capture 1 Pro, nimetengeneza strategy ambayo itakayokusaidia wewe kuielewa hii software kwa njia rahisi kabisa. Kwa kusema hivyo basi, leo tutaenda kuangalia tools muhimu kabisa au sehemu muhimu kabisa ambayo ndio yenyewe utakayocheza nayo mara nyingi sana unapoingia katika hii software ya Capture 1 Pro. Na kama bado hujatizama episode zilizotangulia, hakikisha umetizama, maana ndizo zinazokujengea msingi wa kuijua hii software ya Capture 1 Pro. Na hii ndio sehemu ambayo unatakiwa uijue zaidi, na ndipo ambapo leo tutaenda kujifunza ambayo inaitwa adjust au sehemu ya kufanya adjustment. Na hizi ni mfano wa picha ambazo tayari nimeshaziweka, import kwenye hii software ya Capture 1 Pro, kwa unaweza ukafuatana nami. Na kama bado hujajiunga kwenye channel yangu ya Telegram, ndipo ambapo natoa update za moja kwa moja kabisa. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza link ambayo ipo kwenye description, itakupeleka moja kwa moja, then utajoin kwenye Telegram channel. Ukishajoin, kuna software hii ya Capture 1 ambapo nimeweka mule ndani ya channel, utaidownload. Unaweza ukafuatana nami kwenye somo hili sasa, ambapo tunaweza kuanza rasmi kufanya adjustment ya kwenye picha na kuendelea kujifunza zaidi kuhusu hii software ya Capture 1 Pro. Kwanza, kabla tujaendelea, kwa wale waliotokea Adobe Lightroom, tunaenda kubadilisha huu muonekano ufanane na Lightroom jinsi ambavyo inafanana, ili ikuwe wewe rahisi sana kuendelea kuedit au kufuatana nami katika editing ya leo. Kwa hiyo moja kwa moja unatakiwa ufanyeje basi ili muonekano huu unaonekana ufanane na muonekano wa Lightroom. Na Capture 1 umefanya hivi ili warahisishie wale ambao wanaotoka kwenye Adobe Lightroom kuja kwenye Capture 1 wasione ugumu kuitumia hii software ya Capture 1. Kwa hiyo unachokufanya ni kwenda hapa Windows. Ukishaenda Windows, unaenda workspace, then utachagua workspace imeandikwa migration. Utabonyeza migration, ukishabonyeza boom. Kwa kama unavyoona hapa Lightroom jinsi ilivyo, ndivyo ambavyo Capture 1 tumeibadilisha na muonekano unaonekana kama hivi. Kama unavyoona hizi settings zimehamia huku upande wa kulia kwangu, na picha zangu ambazo nimezichagua zipo upande wa chini. Then unaweza ukachagua hizi picha zionekane katika mfumo gani kwa kwenda hapa kushoto kabisa. Nikibonyeza hii ya katikati, utaona zimejipanga kwa mstari. Nikibonyeza hii ya mwisho, utaona zimejipanga moja moja kwa mfumo wa mlalo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza unaendelea kuziangalia picha zako, kuzichagua kama ifuatavyo. Basi twende moja kwa moja tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukaedit hizi picha. Kama unavyoona hapa chini ya picha, kuna setting ambazo zinaonyesha ambazo nilizozitumia kupiga hii picha, ambayo nilitumia 50mm na icon D800, ISO ilikuwa 50, shutter speed ilikuwa 250 na f3.5. Kwa hiyo tutaiedit hii picha kwa kutumia hii layer yetu sasa ya adjust au adjustment. Kwa hatua ya kwanza, mimi huwa nikiingia katika software hii ya Capture 1 huwa nina edit white balance. Kama white balance yangu haikukaa vizuri, kwa mfano let's say white balance imekuwa labda kama hivi ya blue, then ninachotakiwa kufanya ni kuirudisha white balance mpaka ikae sawa au vile ambavyo mimi nitakavyoona napenda. Kwa hiyo kwa picha hii mimi nitaweka ionekane orange kidogo. Kwa kama unavyoona, tunaweza tukazoom ndugu mtazamaji, tukaona mabadiliko ambayo yanaendelea katika picha yetu. Tools zinazofuata ni exposure. Exposure sasa hapa ndipo tunarekebisha kiasi cha mwanga kiliyopo katika picha yetu. Kwa mfano let's say picha yetu tumeipiga katika mazingira haya ya giza. Tunafanyaje ili picha yetu iwe na mwanga? Kwa hiyo hii neno exposure sasa tutaongeza hapa exposure mpaka pale ambapo nitakapoona nimeridhika, then ninaacha hapo hapo. Kwa hiyo let's say pia picha yako mwanga umeipiga imezidi kama hivi, unatumia hii exposure kushusha chini ili urejeshe picha yako katika muonekano unaotatikana. Then tunaweza kuongeza contrast na brightness. Brightness ni kiasi cha mwanga pia kilichopo kwenye picha yako. Kama unavyoona nimeshusha mpaka chini,
picha imekuwa giza kabisa. Kwa hiyo tunahakikisha brightness yetu tunaibalance kulingana na vile ambavyo wewe macho yako au vile ambavyo utakavyopendelea. Then saturation ni kiasi cha rangi zilizopo kwenye picha yako. Kwa hiyo kama unavyoona nikiongeza rangi inakuwa imezidi, orange imezidi, nikipunguza unaona imekuwa black and white kabisa. Kwa hiyo tutaangalia picha yetu tuweke black and white au tuweke na color, lakini for the sake of this video picha yetu tutaiedit na color. Baada ya hapo sasa tutaenda kwenye high dynamic range. Mimi hapa binafsi napenda nishushe highlight iwe mpaka chini, alafu black nitaangalia hapa. Hii inafanya kwenye black iwe black, kwenye white iwe white. Kwa hiyo mimi hapa nitapenda picha yangu iwe dramatic kidogo kama unavyoona ndugu mtazamaji. Kwa upande huu nimekuwa nimemaliza. Then kuna tools nyingine hapa inaitwa clarity. Hii clarity inaongeza sharpness kwenye picha yako. Kwa hiyo mimi huwa clarity naweka 4 na structure huwa naweka, yani nacheza kwenye range ya 4 na 5 na 6, 4 na 5 na 6 kwa sababu picha yangu tayari nimepiga kwenye kamera yenye resolution kubwa, sihitaji iwe na sharpness kubwa sana ndugu mtazamaji. Kabla tuendelee tunaweza tukaona before and after. Before and after imehamia huku kushoto juu kabisa. Kwa hiyo nikibonyeza before and after itaniletea utenganisho wa picha ya mwanzo. Hii ni after sasa na hii ni before. Kama unavyoona hii ni before na hii ni after. Hivi kabla tuja edit, hivi ni vile ambavyo tumeedit. Kwa muda mfupi kabisa umeona kama tumeweza kubadilisha picha yetu ikawa katika muonekano mzuri. Kwa hiyo hizo ndo adjustment chache ambazo unaoweza ukazitumia kubadilisha muonekano wa picha yako. Huko mbeleni tutaona namna gani ambavyo unaweza kutumia tools nyingine na namna ambavyo tunaweza tukacustomize tena huu muonekano ukarudi kwenye muonekano ambao wewe utakuwa ni rahisi zaidi, ukaachana na muonekano unaonekana kama wa Lightroom. Kwa hiyo bonus tip ni kwamba tunaweza tukakopi hizi setting ambazo tumezitumia kwenye kuadjust hii picha hii na tukazipaste kwenye picha nyingine zote. Kwa mfano tunaweza tukafanyaje? Tunaweza tukaenda hapa juu kulia kabisa, tukabonyeza ile neno copy, then kubonyeza copy unakuja kwenye picha ambayo unahitaji upaste hizi setting ambazo tuzi apply. Kwa mfano tunahitaji kupaste kwenye picha hii, tunarudi tena huku juu kwenye hii kona ya kulia, tutabonyeza neno apply. Kubonyeza neno apply moja kwa moja unaona zile setting zote tulizozifanya zimehamia kwenye picha hii. Vile vile kama unahitaji kuapply kwenye picha zote unabonyeza Control A, kwa maana ya kwamba una highlight picha zote ndugu mtazamaji kwa ajili ya kupaste hizi setting ambazo wewe umezikopi kwenye hii layer. Kwa hiyo tunarudi huku juu tunabonyeza apply kwa sababu tulisha copy, then utaona kabisa picha zetu zina copy zile setting ambazo tumezitumia, then zina apply kwenye picha nyingine zote. Asante sana ndugu mtazamaji, na hii ilikuwa ni video ikikuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukafanya adjustment kwenye picha yako pale ambapo utakuwa umesha import sasa kwenye hii software ya Capture One Pro, na zaidi tukajifunza namna gani ambavyo unaweza ukacolor grade kupitia Capture One Pro. Asante sana wewe ambaye umeendelea kutizama na kuipa support channel hii ya Inframe Jifunze. Endelea kuwa nami, endelea kukaa katika channel hii. Episode nyingi zitakuja kuhusu kuijua hii software ya Capture One Pro. Kama bado hujajiunga kwenye Telegram channel, hakikisha umebonyeza link ambayo nimeiweka hapo kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel ya Telegram ambapo ndipo kuna zaidi ya watu 400 nao wamejiunga. Hapo ndipo napotoa update mbalimbali na nafundisha zaidi kuhusu photography kwa ujumla. Asante sana na kutakia wakati mwema na ubaki salama.